sikizeni andiko hili katika amri 10 alizopewa nabii Musa. Hii ndio ya kwanza, sio ya pili, sio ya tatu, sio ya nane. Hii ndio ya ngapi? Ya kwanza. Ya kwanza. Kwa nini imewekwa ya kwanza? Kwa sababu ya uzito wake. Sikizeni kwa makini. Tafadhali. Endelea. Mimi ni Bwana. Mimi ndiye Bwana. Mimi ni Bwana Mungu wako. Mimi ndiye Bwana Mungu wako. Niliyekutoa katika nchi ya Misri. Sana. Katika nyumba ya utumwa. Sana. Usiwe na miungu mingine. Ila usiwe mimi na miungu mingine ila. Jamani, ni Biblia Qur'an ile. Biblia. Na mnaiamini ama mnaisoma tu? Usiwe na miungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Usiwe na miungu mingine. Yesu ni Mungu. Usiwe na miungu mingine ila. Alafu wewe waambiwa Yesu aliyezaliwa na Mariamu ndiye Mungu. Jamani, twapelekwa vipi sisi? Inaendelea kusema. Inasemaje? Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usijifanyie sanamu ya namna yoyote. Endelea. Wala mfano wa kitu chochote. Qur'ani imesema mimi Mungu sina mfano. Andiko larudia, usijifanyie sanamu wala mfano wa kitu chochote. Kilugha chochote mbakisha nini? Hakuna. Sasa wenzetu anasema pana Yesu ingiza hapo. Usivisujudie. Usivisujudie wala kuvitumikia. Do not bow. Wameubadili utukufu wa Mungu kwa sura ya mwanadamu. How? Huyu bwana tunatoka naye sehemu moja. Hata katika mila za kibaruia hawaamini Mungu ni mtu. Kabisa, yeye anajua. Sasa sijui hata akifika kule waambie watu vipi. Wallahi sijui. Manake mbaruia ukimwambia mwanadamu ni Mungu atakwambia kwenda. Sasa sijui ongea lugha gani. Inasema. Inasemaje? Ambaye peke yake hapatikani na mauti. Nani hafi? Wakristo nani hafi? Mwenyezi Mungu. Hey God, Mungu anayekufa hata sekunde moja. Wacha siku.